Karibu tena. Unaendelea kutazama Sema na Citizen, ambapo hii leo tunaangazia maswala ambaye yanazunguka upangaji uzazi katika taifa la Kenya. Je, imani potovu? Kuna wale pia ambao wanaamini kwamba wakiendelea kutumia upangaji uzazi huenda wakaathirika kabisa. Hapa ninao baadhi ya watu ambao wangelipenda kutoa maoni yao. Niko na wachungaji, niko na wale ambao wangependa kupanga uzazi, niko na wale ambao hawaamini shughuli ya upangaji uzazi kwa ujumla. Wacha nizungumze na mchungaji. Je, nyinyi kama wachungaji, imani yenu ni vipi katika shughuli za upangaji uzazi? Sisi kama tumishi wa Bwana, kanisa, imani yetu ni safi sana kwa upangaji pia uzazi, lakini kuna njia ambayo inaingana na mambo ya kiungu. Maana kuna wakati mwingine watu chukua nafasi hii ya upangaji uzazi kiwango ambacho wanaenda paka watumie madawa ambazo zinawadhuru, ambapo pia baadaye italeta shida. Lakini kama kasi tunafundisha kanisa ya kwamba wakapange uzazi, yani kuzaa watu ambao wanaweza kuwashughulikia kimaisha, masomo yao na pia afya yao, bila kuhangaika ama bila waache wakue wakilandaza bila msaada. Kwa hivyo sisi kama kanisa, sisi tunaunga mkono upangaji wa uzazi ambao ni wa kiungu. Unakaa na mkako, mnaelewana muda ambaye yeye uko katika hatari ya kupata mimba, wewe unajitenga na yeye kwa muda ambao unastahili, mnaomba pamoja. Hivyo hamruhusu maneno ya kumeza zile dawa? Hapana, ya tu, maana hiyo ina madhara yake pia kama magonjwa ya kansa, na pia kuna shida nyingi ambazo zinaleta magonjwa madawa hizo. Sawa, ibani yako hiyo. Hebu tuambie, wewe umetumia mbinu gani ya kupanga uzazi, na je kuna madhara yote ambayo yamekuletea? Mi maoni yangu vile naona, ni vizuri mtu aende kwa daktari, anapewa, anaonyeshwa je ya kutumia, kwa sababu kuna zile zingine unaweza tumia zikukatae na zingine unatumia zinakukubali. Sasa naona maoni ni vizuri kutembelea hospitali, unaelezwa vizuri yenye inaweza faa wewe. Wewe ulitembelea daktari? Mimi natembelea daktari. Sasa kupanga uzazi usonge upande huu. Wewe unaunga mkono? No, mimi siwezi unga mkono kupanga uzazi, kwa sababu ninapofuata maandiko, Biblia inasema Yesu alipo, Mungu alipoumba watu alimwambia enendeni ulimwenguni mkajaze watu kama wingi wa bahari. So mimi siwezi kubaliana na mambo ya kupanga uzazi ama family plan, kwa sababu watu wengi saizi, unaona watu wengi wana shida, wamama wengi wana shida ya tubes, wengi wanakuwa na shida za kansa. So mimi sikubaliani naye. Kitu inaweza kubaliana naye ni watu wasahane tu venye Mungu alisema. Na gharama ya maisha je? No, gharama ya maisha hakuna, kwa sababu Mungu ndio anapanga kila jambo. Kwa sababu ukienda reserve, kuna watu wana watoto 12, watu wana watoto 3, watu wenye wameleta hii mambo ya kuwa na watoto wawili ni hawa viongozi wetu, kwa sababu wana watoto wawili, wanataka tuige tukue pamoja na hawa. Aya, wa mwisho, enzi zenu nyinyi kama wazee mlikuwa mnapangaje uzazi? Mimi naitwa Ezekiel, Nyoni Samali, mzee Wembe. Mimi upande wa uzazi, sisi tumezaliwa wakati huo haikukua na maneno mengi. Wakati huu kumekuwa na mambo mengi ambapo imechangia hawa vijana kuharibika, ndio sababu ya uzazi. Kitu ya kwanza ningependa kusema ndio hii, mchungaji. Mimi nimesoma Biblia, na mambo ya vijana ndio wameharibu mambo ya kupanga uzazi. Hawa vijana ndio wameleta hiyo, kuiga mfano wa mzungu kutoka ngambo mpaka hapa. Hii haiwezekani. Kama sasa Amerika wamejaa na hao watu wanataka mambo mengine, hao watu wapange uzazi. Hii vijana wazanye, watu wakikufa, hiyo Mungu alisema kufa ni lazima. Tafadhali naomba vijana wale wako hapa wasikize ya kwamba ukizaa watoto wako, zaa na uchunge. Wewe mwenyewe fanya kazi, na kazi iko mingi kwa vijana. Au wapatie mawaidha kwamba waweze kupanga uzazi. Mimi nasema kupanga uzazi, mambo ya kumeza dawa hiyo za kulevya nini, hiyo haipangi uzazi. Ninakataza. Aya, wa mwisho kabisa, hatuna muda, simamia hapa. Okay, mimi ningependa kusema. Okay, mimi ningependa kusema hivi. Ni before upange uzazi, inafaa uende kwa daktari consult. Alafu kwa upande mwingine ni maoni ya mtu. Kama unaona unaweza panga uzazi, unaweza panga. Na kama unaona tena uwezi, tena unaweza acha. Kulingana na mambo ya Mungu. Kwa sababu inafaa tuzaane. Inasemekana tuzaane. Mbarikiwa sana. Kama ulivyosikia, ni maoni tofauti kutoka kwa wakazi hapa wa kaunti ya Trans Nzoia, ambao wanasema kwamba kuna wale ambao wanaunga mkono shughuli za upangaji uzazi, na kuna baadhi yao wanasema ni mpango ya Mungu waweze kupata wale watoto ambao wako nayo. Mwanamisi, ningependa kukujulisha tu, mimi niko na watoto wawili.
na niko napanga pia kuongeza kamoja tu kamwisho nikuwe na watoto watatu. Hiyo ni kulingana na uwezo wangu mimi, lakini kutoka hapo mimi sitamshindikiza mke wangu aweze kupanga uzazi. Mimi nitafanya ile inaitwa vasectomy, mimi mwenyewe ndio napanga uzazi na sitamshindikiza mke wangu. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mwanahamisi Amadi.